What you said? Bro, fire him up. The man push him to my foot like a lupua. Hey. Nanda kutua. Nanda kutua. We saw it, man. Zero tamado don't touch for your zoo to town. Hello? Hello? Yeah. Hello? Hello? Mm-hmm. Atu kisemu uliangusha marisa za AWM? AWM? Eh, sindi kuangushi hapo kwa crit. Tina kwa bug. Tina kwa bug. Yes, I won. And there kwa crit. Zero unafaa nini? Hakuna pelu. Bongo lego bagi yako. Lego bagi yako. Analai sini. Ane akona nini za EW? Ane akona. Kama ni soiri. Ni soiri. Apo hivyo kwa joka. Nifina. Bopo. Hilo siwete tupigia hapa survey kwanza. Ina maridhati. Suppress. Oya, nani yako na imeza EW? Magna. Ndiyate huko nyo. Iza black bana. Iko kwa box ya black. Box. Umeziacha? Hello ba. Ni wewe ba. Kalai sina. Sasa nimebeba bunduki useless. Useless. Mina jorini sohile ya konayasi. Kazi gani hii tunafanya kwa hivyo? Uso hile uwe. Uso hile. Mungiache uso hile ya. I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo. Mark na gun. Get to the safe zone. Get to the safe zone. ASAP. I'm never doing this. Watch out! Watch out! Ah.
guy. Hebu peana mabunduki za AWM. Lakini ni mkuu jamaa tu ndio. Hey. Mangi. Eso es tu mala mano. Buena por catena, como algo. Denn sollte sich alles geben, so. Jede mal gute Idee, ich sag. Ja, natürlich, mach der. No, enemy. Watch out! Watch out! Watch out! Doy. Apa sih? Apa? Let's go! Eso es el día mío que no va a caer. Hermana. Useless. Yo le dije que sí. Sasa hiyo misi hiyo iwangi. Inaingia scope bar. Atuenda. Ina hata hiyo scope. Uja mana fanya nini? Somebody tell Swire we will kill him. Ito ufala maa. Ekel kwenye utapega limpina maa. Fica com a Edia Zona. Fica com a Edia. Watch out!
Watch out. Fall back to safe zone. Fall back to safe zone. I I need attachments. Bila scope. Bila marisas. Gari gan. Kuna gari hapo hivi. Azi tuingie tu hivyo. Hizo ni shai. Fall back to safe zone. Hiyo gari. Gari inakuja. Kuna smoke. Kuna msambulisha smoke bali. Ametoka na gari. Hayuko hapo. Marked an airdrop. Yule uko juu. Atatuona. Kuna gari nyingine. Watch out. Ya watu wawili. Ya wameniona. Tuwaone. Upo juu, saidia juu. Naona tu marisasi. Watu wa moto. Sina kitu. Marked a location. Hapo anakaa. Kama kawaida. +26. +96. 26, eh. Oh.